Habari, karibu Carol's Kitchen. Kama unaangalia video hii, naomba usubscribe na ulike. Na kama umesubscribe, please naomba ulike. Leo nawafundisha jinsi ya kupika red velvet kwa kutumia blender na foili. Kama wewe huna vifaa maalum vya keki, basi songesha kwenye video hii. Utachukua sukari gram 200, mafuta mils 125, mayai 4 pamoja na rangi na vanilla. Baada ya hapo utachukua blender yako na utasaga, kisha umesaga kama dakika 3 au 4. Baada ya hapo mchanganyiko wako ukiwa tayari, chukua bakuli na uweke. Keki hii ni tamu sana na ni rahisi sana jinsi ya kupika. Ukishaweka kwenye bakuli lako, basi utakoroga vizuri na utachukua unga wako, utaweka awamu ndogo. Baada ya hapo utakoroga mpaka uchanganyike, utaendelea kukoroga. Kama umependa video hii, please hapo chini pana mkono, basi like video hii. Baada ya hapo utachukua unga tena, utachukua baking powder kijiko kimoja, utachukua cocoa kijiko kimoja na utachukua maziwa ya mtindi aliyokata kama hivyo utaweka. Mimi nimechukua maziwa fresh nikaweka vinegar, pia ni sawa. Baada ya hapo utachukua foil, nimechukua hizo foil aluminium na nimeweka mara 2. Nilitakiwa niweke mara 3 kwa sababu keki yangu ilijaa sana mpaka ikapasuka. Baada ya hapo utabeki kwa dakika 45 kwenye moto wa 150 na keki zako zitaiva kama hivi. Keki yangu imeiva na very moisture na imeonekana kabisa imechambuka hata kwa nje. Baada ya hapo basi utaacha ipoe, na ikisha poa basi mimi nimetumia whipping cream kupaka hapo juu, na keki yangu ni tam sana. Angalia imechambuka, very moisture, the real red velvet. Basi leo ndo lilikuwa somo langu la leo kwa wale wapenda keki na sijawaangusha. Nimeona wengi wamesema mbona siku hizi ufanyi video za keki, japo nikafanya usiku na rangi yangu ya keki ya nyekundu ikaonekana, basi asubuhi nikaendelea kula keki yangu. Kama mnavyoona ni nyekundu kabisa imechambuka. Basi usisahau kusubscribe na usikae mbali na video na channel yangu.